Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimesoma kitu na nimeona niwape faida. Kitu chenyewe kinahusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wajhu uso sadiq. Wajhu sadiq, uso ulio na ukweli. Naam. Taona hapa nini anamaanisha. Asema lama alipo dakhala, alipoingia ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia al-Madinata al-Munawwara, katika mji wa Madina, qala Abdullah ibn Salam, alisema Abdullah ibn Salam, alisema nini? Wakana na alikuwa Yahudia, alikuwa Yahudi. Naam, huyu sahaba alikuwa ni Yahudi. Alisema nini? Anasema nadhartu, niliangalia, fi wajhi rasuli, katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqultu, nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba nashuhudia hakuna mola wa haki wa kuabudiwa ila Allah, wa annaka, na wewe, ya Muhammad, e Muhammad, rasulullah. Naam. Faqala li, wakasema li, kuniambia mimi, alyahudu, mayahudi waliniambia mimi, yani walimwambia huyu Abdullah bin Salam, maladhi, ni kitu gani, dafaaka, kilichokusukuma, ila ma kulta, kwa yale uliyoyasema, ya ibn Salam, ibn Salam. Naam. Faqala, akasema Abdullah, Abdullah ibn Salam, lahum, kuambia wao, walladhi, na apa kwa yule, la ilaha ghairuhu, hakuna wa kuabudiwa kwake isipokuwa yeye, walladhi la ilaha illa, walladhi la ilaha ghairuhu, ma hadha alwajhu, hii siyo sura, biwajhi kadhabu, sura ya kukadhibisha, sura ya uongo, abadan. Ma hadha alwajhu biwajhi kadhabu abadan, si sura, ma hadha alwajhi, hii si sura ya kadhabu, ya mwenye kuongopa, abadan. Naam. Kwa hii ni katika sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa yule katika moyo wake aliyekuwa na nia kweli ya kutaka basi Allah subhanahu, ya kutaka kuongoka basi Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anamuongoza moja kwa moja. Naam. Nadhani tutakuwa tumefaidika. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.